Ananane. Wacha nianze. Haya. Kazi yenu ni kupiga makofi. Na itategemea vile mutapiga makofi, ndio hii mbuzi itahusika haraka. Mimi na huyu deputy wangu, tutanunua hii mbuzi. Nasikia hiko mbuzi hapa 3,000. Mimi na huyu deputy, tunanunua mbuzi 1,000. Tumejipanga? Wabunge hapa Baringo. Simameni, wapi wabunge ya Baringo? Hawa wabunge wa Baringo, kila mmoja mbuzi 20-20. Hiyo ni mbuzi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, 120, wapigie makofi. Lakini Sirma amesema yeye ni senior, atanunua 50. Na Kiboreka anasema tinyetarusie, atanunua 50. So, sawa. Haya, senator wetu Jeptumo, mbuzi 50. Amesema atanunua, mpigeni makofi. Haya, CS Murkomen, mbuzi 150. Ndiye alikuwa acting senator hapa siku ingine. Huyo hapo. Na governor wetu wa hapa jirani, mbuzi 50, mpigeni makofi. Na nikitangaza, mnatengeneza pesa. Mnapeleka pale. Na hakuna, mambo ni mawili. Hakuna deni, na hakuna check. Cash. Ndiyo? Hakuna. Atutaki mambo ya kuulizana baadaye ati cheki liruka, sijui nini, hapana. So leo tunamalizana hapa kwa hapa. Si ndio? Ama namna gani? Mambo ni ngapi? Hakuna deni na hakuna check, cash. Haya. Yule anayefuata CS Chelugui ndio mtu ya hapa. Mbuzi 150. Haya, Aaron Cheruyot, leader wa majority, aliongea maneno mingi hapa. Haya, mbuzi 100. Pieni makofi. Haya, mheshimiwa engineer Sudi. Mbuzi 150. Kuna mungwana anaitwa PS Rono. PS Rono. Wapi? Ndio huyo. Mbuzi 50. Kuna PS Tanui wetu hapa. Haya, PS huyo mbuzi 100. MCS wa Baringo wote wasimame. Hawa MCS wetu wamenunua mbuzi 100. Pigeni makofi. Very good. Hawa watu ambao tumewapatia kazi hawa. Hawa CEOs wetu wako hapo. CEOs wetu wako hapo. Hawa wote. Unaona hawa dosi. Haya, mbuzi yao ni 300. Watoe pesa. Si ndio? Haya. PS Korir. PS Korir huyo. Mbuzi 30. PS wa elimu anaitwa Belio, shilingi mbuzi 50, upigie makofi. CS bwana Kerich. Gure bwana Dawa. Mbuzi 10. CS Alan wa kutoka huko Nandi, Alan Koskei. Mbuzi ogelata. 50. 50. Very good. Haya, mheshimiwa Koech, mbunge wa Belgut anaitwa Sonko. Uyo. Hata. Haya, 100. Mbuzi 100. Governor Cheboy, mbaye ni mwenyeji hapa. Mbuzi 100. PS mama anaitwa Mangeni. Mbuzi 10. Kuna mungwana anaitwa Limo. Ama namna gani? Kuna jamaa anaitwa Paul Limo, ni mtu ya kijiji huku. Mbuzi 50. Kuna daktari Ruto. Hata. Chairman. Hata. Haya. Chairman wa Chamber of Commerce.
president actually. Change of commas. Ya Kenya mzima hii dunia yote. Mbuzi 100. Bas. Mwana konge. Nani amebaki? KCB. Okay. Nasikia KCB wametupatia support. Mpigeni makofi jameni. Wametupatia support ya shilingi milioni 6. Wapigie makofi. Chairman ya KVDA anaitwa nani? Chairman Mark wa KVDA ngiro. Huyo. Mbuzi 50. Sasa hii mbuzi imepiga ngapi? Huwa obet anane. Deputy Governor, mbuzi ya msini. Talatini. Basi, mebaki ngapi? Mutu ya kufanya hesabu wapo, yarakisha. Nasikia mbuzi mebaki 240. Haya, nani bado nataka mbuzi hapo? Mukizubaa, mimi nitapata mutu ya kuhuzia. Haya, Kiarie, mbuzi 10. Na Kororia, mbunge wa Katundu, mbuzi 10. Na Tojim. Ata. Tojim mbuzi 10. Na gavana wetu wa zamani Bwana Kiptis mbuzi 10. Ya makofi. Ngapi mabaki? Au ngetatao? Uyo kitisi ni mbuzi 10. Mebaki 230. Mi jini mejei nego nguma si? Nguma negi chingyo. Chepsongol ama nani? Chepsongol mbuzi 5. Hii mbuzi last year tulinunua shilingi 12,000. Sindiyo ama ilikuwa ngapi? Sasa leo tuongeze? Mpaka ipige ngapi? Tunaongea bei ya mbuzi. Msiweseme bei ya... Wale watu wakununua, mniambie bei yenu ngapi nyinyi? Watu wakununua. Ata. Habana, 12,500, habana. Habana. Kuna mama anaitwa Jacinta hapa. Habana. Jacinta, Haya, kuna mama anaitwa Jacinta Lesiangigi. Mbuzi 5. Thank you, Lesiangigi. Haya, semeni nyinyi bei. Nguka kwa mwa hini. Haya, watu ya Kera no drift, mbuzi 20. Asante sana. Na cash. Hakuna. Mbuzi meisha? Mbuzi, hao peki? Hao sirta? Haya, wacha tuhesabu pesa. Mbuzi tumekubaliana, nyinyi mmesema ngapi? 13,000. 13,000. Pa mbuzi moja. Haya. Hawa wadosi wamesema watanunua na mbuzi moja na shilingi 13,000. Wapige makofi. Mnataka ngapi? Haya, tuanze na nyinyi. Mtu ambaye anataka mbuzi 15,000. Mnataka 15,000? Wangapi watanunua kwa hiyo 15,000 hapo? Si, unajua ni bei. Bei ya kukubaliana. Kuna mtu anaitwa Lekaria. Leka? Lekariap. Engineer Lekariap. Asante sana engineer Lekariap. Shilingi 1,000. Mbuzi 10. So, vile tutafanya ni hivi. Hiyo bei yenu mumesema ya 15,000. Mimi na Rigathi ndio tutanunua na 15,000. Lakini hawa wamesema bei yao ni 13,000, wacha tuwakubalie. Otherwise hawatakuja siku nyingine. Hiyo ni sawa, tumekubaliana hapo. Ose. Umetenga lek. Monge tin on tai mutahi matakopua. So mimi na Rigathi tutalipa 15,000. Hawa wengine walipe shilingi
13,000. Tuendelee namna hiyo. Haya, kila mtu atoe pesa sasa. Si tumekubaliana? Pelekeni pesa huko. Kila mtu tukubaliane. Harakisha, harakisha, harakisha.